DJ Sports. Tuangalie yale yote ambayo yanaendelea kupamba kasi katika kona na engo mbalimbali za kimichezo na burudani. Yapo mengi kwelikweli siku hii ya leo ambayo yanaendelea kupamba kasi katika kona na engo mbalimbali za kimichezo na burudani. Karibu mwana familia wa michezo popote pale ulipo. Kama mara yako ya kwanza, ni wakati wako kuweza kugusa neno subscribe ili usipitwe na habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Najua umeweza kupitwa na habari nyingi kwelikweli, lakini unapogusa neno subscribe itakuwa ndio mwisho wa kupitwa na habari kibao za kimichezo na burudani. Hapana shaka, bila kupoteza wakati, tuangalie yale mambo ambayo yanaendelea kupamba kasi kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba, ambayo kwa hivi sasa wameweza kuingia tena sokoni kuinda saini ya striker. Hii ni kuhusiana na matakwa ya kocha David Varu, hasa mara baada ya kuweza kuwaomba waajili wake waweze kuingia sokoni kumtafutia striker mwenye njia, striker ambaye atakuja kuwa na chachu kubwa kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Kocha David Varu ameweza kuzungumza mengi zaidi kuhusiana na kikosi chake hicho cha Wekundu wa Msimbazi, Simba, ambacho kwa hivi sasa akimecheza mechi kadhaa ikiwemo ya Simba Day pamoja na Ngao ya Hisan. Ameridhishwa na performance ya wachezaji ambao wameweza kucheza, lakini ombi lake yeye kwenye upande wa striker, anahitaji kupata striker mwenye njaa zaidi ili waweze kufanya vizuri zaidi, ambapo kwa hivi sasa tumeweza kuona kwamba Simba ikiwa inajiandaa na michuano mbalimbali ikiwemo ligi kuu soka Tanzania bara na michuano mengineo ya kimataifa. Hivyo inahitaji kutengeneza timu imara, timu ambayo itakuja kuwa na chachu kubwa ya mafanikio. Hapana shaka, tuliweza kuona kwamba kuhusiana na kocha huyo David Varu ameweza kuzungumza kiundani zaidi, hasa baada ya viongozi wake kuweza kulipokea kwa mikono miwili swala ambalo aliweza kuliomba kwa wakati huu. Hivyo miongoni mwa mijadala mikubwa ambayo inaendelea kupamba kasi kwa hivi sasa ni kuhusiana na tetesi ambayo inamhusisha Christopher Mabururu, moja kati ya nyota kutokea pale Angola. Amekuwa akizungumzwa sana kwa njia tofauti tofauti, hasa mara baada ya kuweza kuingia katika tetesi kubwa ya vilabu vingi kwelikweli, ambapo nao Simba kwa hivi sasa wameweza kuanza mazungumzo na nyota huyo ya kutaka kumsainisha awe kama striker ambaye tajwa wa kocha David Varu. Simba Sports Club, je, wataweza kupata saini ya nyota huyo? Hapana shaka, tumeweza kuona kwamba mambo mbalimbali yakiwa yanaendelea kupamba kasi katika kona na engo mbalimbali za kimichezo na burudani. Mtazamo wako ni upi? Unaweza kututumia hapo kupitia sehemu yako ya comment, basi nasi tutapata kuiona comment yako.